mtazamaji wangu wa DAESAK TV, ningependa kukusalimu kwa jina la Yesu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kupata nafasi kwenye runinga hii ili nije nikuletee habari njema. Jina langu ni Reverend Josephat Gichini, nimeokoka, Yesu ni Bwana, inahudumu na Deliverance Church Kiwambogo. Ningependa kukuletea ujumbe kuhusu kupanda. Ninapoongea kuhusu kupanda, kupanda ni kile ambacho unapalilia kwa shamba na unaenda kupanda. Chochote ambacho mwanadamu hufanya katika ulimwengu huu, huwa ni kupanda, tunapanda. Chochote unenacho ni kupanda. Kazi ambayo unafanya ni kupanda. Na mtu anapopanda, huwa anapalilia shamba, unalima shamba, unaitengeneza na unatafuta mbolea. Na chochote ambacho mwanadamu hufanya, huwa anafikiri anafanyia mwingine, ama huwa anafikiri si jambo ambalo lina dhamana. Lakini Biblia katika kitabu cha Wagalatia 6, mstari wa 7, Biblia inasema hivi: musidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa roho, katika roho atavuna uzima. Tena tusichoke katika kutenda wema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipo zimia roho. Kwa hiyo, kadri tupata vyo nafasi ya tuatende watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu, nataka kuzungumza kuhusu kupanda. Biblia inatuonyesha ya kwamba huwezi ukamdhihaki Mungu. Ya kwamba unaweza tenda jambo umdhihaki Mungu. Jambo lolote ambalo unatenda, Mungu huwa analitizama. Na hakuna jambo unaweza kutenda ujifiche Mungu. Mungu ndiye mpaliliaji mkuu, ndiye anayelipiza kile ambacho huwa tunapanda. Biblia inasema ya kwamba atakaye panda kwa mwili, kwa mambo ya mwili. Mambo ya mwili twaielewa kabisa. Ya kwamba unapopanda mambo ya kujipenda mwenyewe, unapopanda mambo ya kuwadhihaki wengine, unapopanda mambo ambayo haifai kwa wengine, huwa unafikiria ya kwamba umemdhihaki Mungu. Na hakuna jambo unaloweza kutenda umdhihaki Mungu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, unapofanya jambo kwa mtu mwingine, Biblia inaonyesha unapanda, na kile ambacho unapanda ujue ya kwamba utavuna. Na dunia hii si kama mambo mengine, hauwezi ukaihonga. Huwezi panda pilipili uweke sukari ufikirie utavuna matunda ambayo ina utamu. Hapana. Ukipanda mabaya, ni wewe utavuna. Ukipanda mambo ya kuwasumbua wengine. Niliona jamaa mwingine alikuwa amepanda jambo la kuwauzia watu wengine bangi. Anauzia watoto wa wengine bangi, anafikiria anajifaidi yeye mwenyewe. Mpendwa msikilizaji, mpendwa unayenitazama, aliuzia wengine bangi, akafikiria wake hawatavuta. Sasa watoto wake watatu wanavuta bangi, hata wasichana wanavuta. Kwa sababu gani? Ni baba yake alipanda. Na alipanda mambo haku wanafikiria atavuna. Sasa yeye aliacha kuuza bangi, bali watoto wake wanavuta. Wengine wamepagawa. Mpendwa unayenitazama, nataka kukushauri hivi. Upande mambo yaliyo mema. Upande mambo ambayo haitakusumbua katika maisha. Watu wengine ufikiria ukipanda, mwingine ndio atavuna. Na jambo hili la kupanda, msikilizaji wangu unayenitazama, jambo ambalo hunishangaza sana
ni hili. Huwa unaenda kupanda ukibemba mbegu kwa karatasi ya kilo mbili. Lakini unapoenda kuvuna, unaenda na magunia. Ulipanda kwa uchache, lakini kwa kuvuna, utavuna kwa wingi. So msikizaji wangu unayenisikiza, ningependa kukuambia ya kwamba, panda mambo mema. Na Biblia inasema ya kwamba, kila mtu akona opportunity. Every one of us has an opportunity ya kutenda mambo mema, ya kupanda mambo mema. Na ni vyema uchague mbegu ambayo utapanda. Ukipanda mbegu mbaya, utavuna mabaya. Ukipanda mbegu nzuri, ni wewe utafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa unayenisikiliza, unayenitazama, ningependa kukushauri hivi. Panda mema, tenda mambo mema. Fanya mambo ambayo haitakusumbua. Fanya mambo ambayo haitasumbua jamii yako. Kwa sababu mengine ambayo utapanda yatasumbua watu wako. Biblia inaonyesha katika kitabu cha Genesis 38. Kuna mzee mmoja kwa jina Yuda. Alipanda mambo mabaya. Na hayo mambo mabaya yalivunwa na kizazi, hata kizazi cha 14. Yeye alifanya usherati, alikuwa anafikiria anajisaidia. Lakini alipopanda mbegu ya usherati, Biblia inaonyesha hivi. Kizazi chake, hata kizazi cha 14 kilifanya usherati. Na ukitazama katika Biblia, unaona Daudi alikuwa wa ukoo wa Yuda. Kile ambacho kilipandwa na babu yake, Daudi alikifuatilia. Alimchukua mke wa mtumishi wake, akafanya usherati naye. Wacha hivyo, mtoto wake naye, vile Daudi alivyopanda, naye Sulemani akavuna kile ambacho baba yake alitenda. Biblia inasema ya kwamba Sulemani naye aliwaoa wake 1000. Alikuwa na wake 1000. Kwa sababu gani? Kwa sababu kilichopandwa na babu yake, mpendwa msikilizaji unayenitazama, kilichopandwa na babu, sorry, kilivunwa na vizazi vyake. So unapofanya kazi, unapoongea, unapo chochote utendacho, msikilizaji wangu, ningependa kukuhimiza siku ya leo ya kwamba utakachopanda ndicho utavuna. Utakachopanda kitavunwa na watoto wako. Kwa hivyo panda mema, tenda mambo mema. Na Waswahili husema ya kwamba tenda wema nenda zako. Kwa sababu kile ambacho umetenda kitakufuata mahali popote uendapo. Ukipanda mambo mazuri yatakufuata. Mungu ataifanya ikufuate. Itafuata watoto wako. Msikilizaji wangu unayenitazama, ningependa kukuarifu ya kwamba tenda wema. Na Biblia inasema utende wema kwa wale ambao ni wa imani, ni wa ukoo wa imani. Lakini mimi ningependa kuongezea, watende watu wote wema. Ukiwatendea mema, Bwana atakubariki. Siku moja, msikilizaji wangu, ningependa kupatia hadithi yangu. Nilimtendea mtu jambo jema. Alikuwa amesumbuka na alikuwa ameenda kwa bank kuangalia pesa, akakuta pesa zake zote zimechukuliwa na loan ambayo alikuwa nayo. Tukakutana naye, akaniambia, "Pastor, nilikuwa naenda kutafuta pesa ya kumlipia mtoto wangu mtihani, na alikuwa university na sikupata kitu, nimenyimwa chochote. So nilikuwa na 2000 nikamrushia." Akamlipia mtoto wake. Msikilizaji wangu, na nishapata mengi mema kuhusiana na jambo hilo. Watoto wake wananiheshimu. Huyu mzee ananiheshimu. Siku moja walinitembelea na jamii yake, wakaniletea buzi nikule sikukuu. Tenda wema, tenda mema, tendea watu mema.
na utakulia siku nyingi. Utapata baraka nyingi kwa kutenda mema. Kwa hivyo msikilizaji wangu, ningependa kukuhimiza, tenda mambo mema. Tenda wema na utabarikiwa. Tenda mema na utafanikiwa. Tenda mema na utainuliwa. Tenda mema na itakufuata mahali popote uendapo. Ningependa tuombe na wewe msikilizaji, na Bwana atakubariki. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Asanti kwa sababu umetunenea kuhusu kupanda. Tunapopanda Bwana, naomba ukamsaidie msikilizaji wangu kupanda mambo mema, kupanda mambo ambayo itamfaidi, kupanda mambo mema kwa wengine ili aweze akafuna mema kutoka kwako. Bwana, ninamuombea baraka zako, naombea mikono yake anapofanya kazi, akafanye kazi ambayo italeta baraka na mafanikio kwake. Naomba Mungu wa mbingu ukamuinue. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya DAESAK TV, ninaiombea baraka zako. Bwana, naombea wafanyakazi wote wa runinga hii, ninawabarikisha mikononi mwako. Ninaomba Bwana ukambariki CEO wa runinga hii kwa jina la Yesu. Ninaomba ukawapanulie mipaka katika jina la Yesu. Uwapanulie mipaka nchi hii, uwapanulie mipaka nje ya nchi hii kwa jina la Yesu. Ninatangaza baraka juu ya wapendwa hawa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ninaomba. Amen.